Kwa majina naitwa mchungaji Mikaeli Maganga Nambi. Nimetokea Shinyanga vijijini. Katika eneo kijiji cha Bugogo. Nilikuwa FPCT. Huko FPCT sikuwa na muda mrefu sana. Sikuwa na muda mrefu kwa sababu maalumu. Moja kabisa, niliibukia kuwa mchungaji moja kwa moja. Sikuwa mshirika wa kawaida. Na katika msukumo wa kuweza kuisikiliza hii redio Kisi FM ya ndugu huyu anayehubiri Patrick Kipara, kulingana na maandiko jinsi ambavyo yanavyosomeka katika kwenye Biblia, kwa mfano kama wanawake kuhubiri, imezuia Biblia, imezuia jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyohubiri kwamba alienda katika kwenye madhehebu katika kuhubiri kwake. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni jambo ambalo likawa linanipa mkanganyiko. Ukiwauliza wachungaji viongozi wangu kwamba ndugu, nataka nifahamu moja mbili tatu, kwamba kwa nini Biblia inakataza kuhubiri wanawake? Nasema hapana, wanawake wanaruhusiwa kuhubiri, ila maandiko yanakukataza. Sasa baada ya hapo, niliposikia ujumbe wa huyu ndugu Patrick kwenye redio, nilikuwa nasikiliza kama vile napata nafasi hivi kidogo, kama napuuzia nisifuatilie vizuri. Baada ya hapo sasa, bahati nzuri, nikaja nikafungua redio, nikamkuta anazungumza ujumbe huo wa kuhusu na hao wanawake wasihubiri madhabahuni. Baada ya hapo, alipomaliza kuhubiri, alitaja namba zake za simu. Nilichukua ile namba yake ya Voda, nikaiweka kwenye simu yangu, nikasubiri tu kwamba iko siku nitawasiliana naye, nitampigia. Changamoto zile ambazo nilizokutana nazo katika kwenye madhehebu ni utumwa ambao uliokuwa unanifanya niende bila kujua. Ukiambiwa fanya hiki, fanya hivi, unafanya. Wakati mwingine unapuuzia. Na changamoto hizo ni michango kuzidi. Kwanza mimi nikajiuliza ya kwamba mimi hapa nilipo bado sijakomaa kuwa katika uchungaji. Sijakomaa. Sasa kwa nini? Halafu na washirika wangu bado hawana mahala pa kuabudia. Hawana sehemu ya kuhifadhia vizuri namna jinsi ambavyo inavyostahili tukae kwenye nyumba. Ikawa tunaabudia kwenye mti. Lakini hiyo michango inazidi kumiminika. Baada ya hapo, nilipoupata huo ujumbe wa ndugu huyu alivyokuwa anazungumza ya kwamba alivyokuwa anazungumzia kuhusu madhehebu, kwamba mmeiacha neema ya Mungu mkafuata mafanikio yenu, ninyi maaskofu wale ambao mmewafanya wachungaji wa chini kuwa vibaraka wenu, mmelaaniwa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni jambo ambalo
nikazidi sasa ule msukumo sasa ukazidi kuja sasa unaanza kuniingia ukisoma na maandiko jinsi ambavyo kadi anazidi kufundisha anavyohubiri kuhusu katika redio. Alikuwa anaelekeza vizuri sana kuhusu yale maandiko. Baada ya hapo moja kwa moja niliamua ya kwamba hapa nisiendelee na imani hiyo, kumbe nimepotea. Alivyofikia na kuna kipindi fulani ambacho alichokuwa anakizungumzia kuhusu ubatizo, alisema ya kwamba tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Lakini kule ambako niliko ubatizwa FPCT, nilibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini mitume hawakutumia ubatiza huo. Kitu cha kwanza nataka nizungumze pale ambapo nilipo moja kwa moja tu ambapo nilipo fanya msukumo moja kwa moja niende kwenye imani hiyo. Kitu cha kwanza niliwasiliana naye ndugu Patrick. Katika kwenye mawasiliano tukawasiliana. Uko sehemu gani? Niko sehemu fulani. Bwana apewe sifa. Sasa pale ambapo nilipowasiliana naye akasema ya kwamba ndugu tutakuja tuje tuhubiri hapo siku tatu. Nami nikasema karibu. Sawa. Nikamkaribisha. Wakaja kama watu sita ile siku ya kwanza. Alikuja mwenyewe na mwingine kuna mpendwa wako mjini na ndugu Yohana wa huku, wengine walikuwepo wa Kenya. Tulipata mahubiri kwanza kanisa lote zima. Tulipata muda wa siku tatu. Ile siku ya tatu ndipo moja kwa moja tukaenda na kubatizwa. Kwa sababu wakuu wa dini pale ambapo nilipowaambia ya kwamba nimebadili imani, wakasema ya kwamba ndugu, kinachokukatisha tamaa ni maarifa. Unakosa maarifa. Lakini nikawaambia hapana, naifuata kweli vile ambavyo navyozungumza. Mkuu wa dini hiyo ya FPCT alikuwa akaniambia ya kwamba sasa ndugu, kama vile umeamua kubadilisha imani, kitu cha kwanza unatakiwa uandike barua. Natakiwa uandike barua uje ofisini kwetu. Tuje uje na barua hiyo ya kwamba mimi utoe maelezo kwamba mimi nimeacha imani hiyo kwa sababu hii na hii hii na hii. Sikuandika barua. Nilimwambia kabisa live kwamba wakati napata uchungaji sikutuma maombi kwa njia ya maandiko kwamba natafuta uchungaji niweze kuhudumu kwenu. Nilimwacha hivyo hivyo. Baada ya hapo aliniambia maneno makali sana ya kwamba ndugu, usijifanye mjanja. Tusije tukachukiana kwa mambo kama haya. Wakati ni mambo ya kukaa tu na kuzungumza na kuyamaliza na kuagana vizuri na kuenda katika imani ile ambayo nayo itafuta wewe. Basi kitu ambacho nilichomwambia ni hicho ya kwamba wakati napata uchungaji siku andika barua niwatumie nini. Kwenye kusanyiko langu kwa sasa kwa hesabu tuko 12.